Hi, Njoroge is calling. Sasa hii ndio inataka, hii kama inataka. Wewe mjinga sema. Ah, sina, usikii bro, hata nilikuwa nataka tu saa hii. Ni kama Mungu ndo amekutuma. Nilikuwa nikupigie tu saa hii ni kuombe mazisi. Unisukumie wanchuani hivi. Hauna? Hata mimi sina maana. Shiro is calling. Hey, Shiro. Hello. Sasa mrembo. Usikia tena nilikuwa nataka nikukall. Imagine. Nilikuwa nataka nikupigie. Wacha. Ungejua venye simu yangu imeitana, imechange ringtone. Kwa sababu ni wewe umepiga. Nika imejua ni wewe. Ikachange ringtone.